Makofi mengi, pigie Yesu makofi. Hallelujah, asante Bwana, tunakubariki tena. Tuna kila sababu ya kumshukuru tena Mungu kwa ajili ya asubuhi njema. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Mungu ni kimbilio letu. Mungu ndiye msaada wetu nyakati zote na majira yote. Ndio maana tuko tena mahali hapa kwa siku ya leo tena kumwabudu na kumtukuza na kulikuza na kulinua jina lake, maana jina la Kristo peke yake tu ndilo jina linalostahili katikati ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Basi natamani tena tuende tukasimame mbele za Mungu
kwa ajili ya maombi yetu asubuhi ya leo na kumsii tena Mungu jambo jingine ndani ya siku ya leo. Mungu azidi kutupigania na kututendea. Lakini kabla ya yote natamani tuseme kile kitabu cha maombolezo mlango ule wa 3. Maombolezo mlango wa 3. Tutasoma ule mstari wa 22 mpaka ule wa 24, mstari mitatu. Maombolezo mlango wa 3, 22, 24. Neno la Bwana linasema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatutaangamia kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, usema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumainia yeye, kwa hiyo nitamwamini yeye, kwa hiyo nitamtegemea yeye. Kwa hiyo hakuna kingine chochote kwa wakati huu au katika maisha yetu ya siku zote tutakacho kitegemea zaidi ya Mungu, kwa kuwa Mungu mwenyewe ndiye fungu letu na anasema ya kwamba hatutaangamia. Hatutaangamia ni neno kutoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe. Hatutaangamia hata kama tunaona kuna dalili kana kwamba tunaangamia, neno la Mungu linasema ya kwamba hatutaangamia. Atafika mahali na kunyosha mkono wake tu na kuachilia rehema zake na huruma zake kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya ulimwengu na dunia mzima. Bwana asifiwe sana. Tutaona tu kwamba tunaishi katika mazingira ambayo yamejaa mabaya mengi, lakini kumbuka kuna neno la Mungu linasema ya kwamba hatutaangamia. Bwana asifiwe sana. Kwa tuna kila sababu ya kusogea tena mbele za Mungu kwa imani kabisa asubuhi ya leo na kumsii tena kitu Mungu na kumwambia Mungu asante kwa ajili ya maneno yako matakatifu yanayozidi kutupa matumaini kila panavyoitwa leo, na kumwambia Mungu Bwana, pamoja na haya yote tunayoyaona, pamoja na changamoto zote tunazoziona katika maisha yetu, neno lako linasema ya kwamba hatutaangamia. Tangaza, paza sauti mbele za Mungu kupitia neno lake ya kwamba hatutaangamia. Tamka, kiri kwa imani, kiri kwa kumaanisha ya kwamba pamoja na yote tunayoyaona, pamoja na changamoto zote tunazoziona, neno la Bwana linasema hatutaangamia. Na kweli ni kwa na kwamba hatutaangamia, maana ni neno la Bwana na mkono wa Bwana uko juu yetu kwa ajili ya kwenda kututetea. Bwana asifiwe sana. Basi waimbaji, naomba mtuingize tena kwenye wimbo kidogo, halafu tutaingia kwenye maombi yetu. Haleluya. Kurabasaka Yesu.
yako ni mazuri. Upendo wako ni mzuri Bwana. Mazuri. Fadhili zako ni nzuri Bwana. Kuabudu wewe Bwana, heri ni kutukuze, heri ni kutumainie wewe, heri ni kutegemee wewe katika jina la Yesu. Sante Baba yetu na Mungu wetu, tunaliazimisha tena jina lako. Tunakutukuza tena asubuhi njema, sante Mungu kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunasogea mbele za uso wako Bwana, mioyo yetu inakuazimisha, mioyo yetu inakuabudu, mioyo yetu inanyenyekea kwako Bwana. Maana kwako ndiko kwenye uzima, kwako ndiko kwenye amani yetu, kwako ndiko zinazotoka baraka, kwako ndiko zinazotoka neema nyingi kwa ajili yetu. Hey Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu asante kwa ajili ya asubuhi njema. Asante kwa ajili ya neema hii na kibali tena watoto wako kusimama mbele zako. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya uponyaji na ulinzi. Asante kwa ajili ya uzima tulio nao e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa fadhili zako ni kuu na zinadumu milele yote. Ee Bwana, tunalisujudu jina lako asubuhi ya leo. Mioyo yetu inasema heri kuwa kwako Bwana, heri kukana wewe Yesu, heri kukutumainia wewe, heri kukutegemea wewe Bwana, maana wewe ndio kila kitu. Sante Baba yangu na Mungu wangu, sifa na utukufu na heshima tunakurudishia tena asubuhi ya leo. Sante kwa ajili ya ulinzi wako, sante kwa ajili ya siku nyingine nzuri, sante kwa ajili ya asubuhi njema, sante kwa ajili ya damu yako inavyotuongoza na kututetea na kutupigania. Hey Baba, tunakushukuru hata kwa ajili ya familia zetu, tunakushukuru kwa ajili ya nyumba zetu, tunakushukuru kwa ajili ya kazi zetu, tunakushukuru kwa kila jambo linalohusu maisha yetu, tunakushukuru kwa ajili ya amani tunazidi kuiona ndani ya kanisa, ndani ya taifa, tunazidi kuiona amani ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hey Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa jinsi unavyotufadhili na kututetea, kwa jinsi unavyotupigania ya e Bwana, kwa jinsi unavyojishughulisha na mambo ya maisha yetu, kwa jinsi unavyojishughulisha na
kanisa, kwa jinsi unavyojishughulisha na nchi ya Tanzania, kwa jinsi unavyojishughulisha na Watanzania, jinsi unavyojishughulisha na familia zetu, jinsi unavyojishughulisha na ndugu na jamaa zetu. Hey Baba, nasi tuna kila sababu ya kusogea mbele ya kiti chako cha rehema asubuhi ya leo na kusema asante. Asante kwa mengi unayoyatenda, asante kwa ajili ya matendo yako mengi. Matendo yako yanatisha kama nini, matendo yako ni makuu mno, matendo yako ni ajabu. Ya Bwana, tunakuazimisha ya falme, maana wewe ni Mungu ketie juu ya falme zote. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Ndipo Bwana tunasogea kwa mioyo iliyonyenyekea kwako, tunazidi kuomba toba, tunazidi kuomba rehema. Endelea kuturehemu ewe Bwana, endelea kutusamehe Bwana, endelea kututakasa ewe Bwana, endelea kutuosha ewe Bwana. Turehemu asubuhi ya leo, endelea kulirehemu kanisa lako, endelea kurehemu familia zetu, endelea kurehemu ndugu na jamaa zetu, endelea kulirehemu taifa la Tanzania, endelea kurehemu nchi ya Tanzania, endelea kuwarehemu viongozi wetu, endelea kuwarehemu wa Tanzania wote. Rehemu dunia na ulimwenguni mote, damu yako ya rehema ikapite kila maeneo yote Bwana. Tunatubu kwa ajili ya ardhi ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya lango la Tanzania, tunatubu kwa ajili ya mipaka ya Tanzania, tunatubu kwa ajili ya Watanzania. Endelea kuachilia rehema zako, endelea kuachilia rehema zako, endelea kuachilia rehema zako. Turehemu asubuhi ya leo Bwana, turehemu sasa na neno lako, tuoshe kwa damu yako, tuoshe asubuhi ya leo. Endelea kutuponya ewe Bwana, endelea kutuponya Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Tunaomba rehema hata kwa ajili ya madhabahu, endelea kukumbuka rehema zako. Madhabahu ndio inayopitisha uzima wetu, madhabahu ndio inayotupisha amani yetu, madhabahu ndio inayopitisha amani zetu, madhabahu Mungu ndio inayopitisha kile kilicho chako kwa ajili yetu. Tunaomba toba kwa ajili ya madhabahu, endelea kuachilia rehema zako, endelea kuachilia rehema zako, endelea kuachilia msamaha kwa ajili ya madhabahu ya asubuhi ya leo. Kila roho zilizosimamishwa, kila namna za uharibifu zilizoachiliwa juu ya madhabahu, kumbuka rehema zako, rehema kwa ajili ya ardhi, rehema kwa ajili ya anga ile, rehema zako Bwana, kumbuka rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya damu yako Yesu, asante kwa ajili ya kupigwa kwako kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya huruma zako. Ndipo Bwana tunapokusogelea kiti chako cha rehema tena, tunayainua maisha yetu, tunainua nchi yetu ya Tanzania, tunainua na familia zetu, maana neno lako linasema ya kwamba hatutaangamia, maana wewe uko upande wetu ewe Bwana. Hata mabaya tunayoyaona, hata mabaya yaliyotuzunguka, hatutaangamia kwayo Bwana. Hautaruhusu tukaangamia, hautaruhusu tukaangamia, hautaacha maji yakatugarikisha, hautaacha ewe Bwana, hautakaa kimya Bwana, hautakaa Yesu, hautakaa kimya, maana neno lako linasema hautakaa kimya kwa ajili ya Yerusalemu ewe Bwana. Hautakaa kimya Bwana, hautaacha tukaangamia, hautaacha tukapotea katika jina la Yesu, hautaacha moto ukatuteketeza, hautatuacha Bwana katika jina la Yesu. Endelea kutusaidia, endelea kututetea, endelea kutupigania, maana wewe ndio kila kitu, wewe ndio tumaini letu, wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio nguvu yetu, wewe ndio ulinzi wetu. Endelea kutulinda, endelea kutulinda Bwana, endelea kutulinda Yesu, usituache Yesu, usituache asubuhi ya leo, usituache Bwana, usiwache wa Tanzania, usiache tukangamia katika jina la Yesu wa Nazareti. Neno lako linasema ya kwamba rehema zako ni kuu mno, rehema zako ni kuu mno, kila paitwavyo asubuhi, rehema zako ni kuu mno. Tunainua nchi yetu ya Tanzania juu ya madhabahu yako asubuhi ya leo, hautaacha tukaangamia, hautaacha magonjwa yakatuangamiza, hautatuacha dhoruba zikatuangamiza, hautaacha ugonjwa wa korona ukawaangamiza wa Tanzania, hautanyamaza Bwana, hautatuokoa. Endelea kutuokoa, endelea kutuokoa, endelea kutuokoa, okoa familia
familia zetu, okoa ndugu zetu, okoa na nyumba zetu, okoa kanisa lako. Tusaidie Bwana, tusaidie Yesu. Tunakuja kwako asubuhi ya leo. Yesu usituache, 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 usituache Baba. Yandarabaseke kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Baba endelea kutuficha. Endelea kutuficha Bwana. Endelea kutuficha Mungu mwenye nguvu. Endelea kutuficha Baba yetu. Endelea kuificha nchi yetu ya Tanzania. Endelea kuficha wa Tanzania. Endelea kuficha ulimwengu na dunia nzima. Watu wana vilio ndani ya ulimwengu. Watu wanalia usiku na mchana kwa ajili ya mabaya yanayotukumba, kwa ajili ya dhoruba zinazotukumba. Yesu usinyamaze. Tunakuja mbele zako kwa imani. Tunakuja kama kanisa lako. Tunasogea mbele zako kwa imani. Usituache Bwana. Usituache mabaya yakatuangamiza. Usituache mabaya yakatuangamiza. Usiache moto ukatuangamiza. Usiache maji yakatugarikisha. Yesu tunusuru. Yesu tuokoe. Yesu tuokoe. Baba tuokoe. Tuokoe na janga hili la ugonjwa wa corona. Tuokoe Yesu. Tuokoe Jehova. Tuokoe Baba. Tuokoe. Tuokoe. Tuokoe Yesu. Tuokoe katika jina la Yesu wa Nazareti. Ore bobo seke. Kora masaka raba seke. Kore boko saka. Yesu tuokoe. Raboko seke. Raba masaka. Raba seke. Tuokoe Yesu. Wokoe wa Tanzania. Tuokoe Yesu. Kwa ajili ya vita hivi tunavyoviona mbele yetu. Tuokoe Yesu. Neno lako linasema wewe ndio mpiganaji wetu. Uwezaye kutupigania. Raba seke. Tuokoe Baba. Tuokoe na janga hili. Tuokoe na vita hii. Tuokoe Baba. Wewe ndio mpiganaji wetu. Wewe ndio mpiganaji wetu. Wewe ndio mpiganaji wetu. Wewe ndio mpiganaji wetu. Tuokoe Yesu. Tuokoe Yesu. Tuokoe Yesu. Tuokoe Yesu. Yesu tuokoe. Ore bosiki. Tanzania, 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 Tanzania,
Tanzania Yesu. Tuna suru Jehu. Unajibu Bwana. Unajibu Bwana. Unajibu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu. Unatenda. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Korama seke. Korama kasaka. Rapa pasaka. Rapa seke. Rapa saka. Yesu wa Nazareti. Hatuna mahali pa kukimbilia. Neno lako linasema ya kwamba hautaacha tukaangamia. Hautaiacha nchi ya Tanzania ikaangamia. Pamoja na mapaya yote tunayoyaona. Hautaacha tukaangamia Bwana. Hautanyamaza. Hautakaa kimya. Maana neno lako linasema utatupigania. Nasi tunanyamaza kimya. Endelea kutupigania. Endelea kutupigania. Endelea kutupigania. Endelea kutupigania. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna jambo. Kora masaka Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana kwako. Kora masaka. Kora masika. Katika kile kitabu cha Kutoka mlango wa 14:14 inasema ya kwamba utatupigania nasi tutanyamaza kimya. Endelea kutupigania Bwana. Endelea kututetea Bwana. Tuko mbele zako Yesu. Endelea kututetea. Endelea kutupigania kwa rehema
zako na huruma zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba tunalitukuza jina lako sote, maana fadhili zako ni kumno, fadhili zako ni za ajabu katika jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ni Bwana, kuna Mungu mwingine aliye kama wewe? Kwa Yesu rapa sekende ebokoria ora mas hori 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 obos hori poski hori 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 obosika ora mas hori poski ora masaka yes ora pasaka hori obos ora paseke maboko sekende ebokoria rapa shantara makuri abaseke rapa paseke Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Pigie Bwana, mtukuze Bwana. Hebu mtukuze Bwana kwa imani. Piga kelele za shangwe za kumuinua Bwana. Wewe ni Bwana uliye mwaminifu kwetu. Hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante kwa ajili ya upendo wako, wema wako na uaminifu wako. Katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tukiwakaribisha tena tukaanze ibada hii. Wale watu wanaotufuatia online, walioko njiani, walioko mahali hapa, tukaanze tena ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni nyumbani mwa Bwana kuja kula na kunywa kumtukuza Mungu. Hebu karibu ukaribisha kulia kwako na kushoto kwako, mwambie karibu kwa Bwana, kuna jambo Mungu alioliandaa tena siku ya leo kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Basi waimbaji, tunaomba tena nyimbo za kwenda kumsifu Mungu, maana Mungu wetu anapenda kusifiwa, Mungu wetu anapenda kuhimidiwa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama yeye katika jina la Yesu. Hurabas. Shukuru ni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na kushukuru
fadhili zako ni za milele. Nakushukuru, nakushukuru Bwana kwa kuwa, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Nakushukuru Bwana kwa kuwa wewe Bye.
Bwana uwepo wa Mungu uko mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Rebo saka rebo sandana mama rebo seke ori Yesu, Yesu, Yesu. Nina kuabudu Bwana, Bwana hakuna kama Bwana tunakuabudu, tegemeo letu tunakuabudu, tunakuabudu kwa kuwa unastahili, tunakuabudu lituumba ili tukuabudu Bwana. Yes. Thank you.
kwa kutupa neema hii kubwa. Ndio maana tunakuabudu kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Utukufu ni wako na heshima yote ni kwako Bwana. Uhimidiwe mfalme, utukuzwe daima. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu wa Bwana uliyetupa hii neema ya kuingia nyumbani mwako asubuhi ya leo, utufundishe mwenyewe, utuelekeze mwenyewe yale utakayo sisi tuyajue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tunakataa kabisa kuondolewa kwenye uwepo wako. Tupe amani yako na utulivu mwingi tunaposikia neno lako e Bwana. Katika jina lako takatifu tunaamini hivi tukisema wote amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema yake ambayo ametupa. Leo ni siku nyingine, tarehe 6 ya mwezi wa 8 katika mwaka huu wa 2021, siku ya Ijumaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa somo zuri, pengele cha picha somo hili katika wiki hii juu ya nguvu ya kushinda. The power to overcome. Hauwezi kushinda bila kuwa na nguvu ya kushinda. Yesu akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo. Ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa sababu ya dhiki iliyoko ulimwenguni, bila shaka maisha yetu ni kila wakati wa kuhakikisha moyo umekaa vizuri ili uweze kushinda. Tumeangalia baadhi ya mambo ambayo yanashambulia nguvu ya kushinda. Baadhi ya mambo ambayo yanashambulia nguvu ya kushinda. Paka jana tumeangalia mambo mawili. Jambo la kwanza tukasema ni kusikilizishwa vinavyoua imani kuliko vinavyoongeza imani. Na jambo la pili jana tukaangalia ni kutembea na disappointments nyingi kuliko furaha na faraja. Na tukaona kwamba watu wengi ndani yetu muda wa kufurahi ni mdogo kuliko muda wa kuumizwa na kuumia. Tena kama umeandika hiyo pointi, andika pia, nimesema kuumizwa na kuumia, andika pia kujiumiza wenyewe. Kujiumiza au kutesa, kujitesa wenyewe. Wakati mwingine kuumizwa inakuja kutoka nje. Unasikia, unaambiwa, na unaona kabisa hiki kitu kimenihiti, kimeniumiza. Lakini kuna ile wrong perceptions. Unafikiri ndivyo hivyo, kumbe sio. Matokeo yake unajiumiza mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaweza kukangania tu kila siku unasema, yani mimi watu wananisema vibaya kweli. Kumbe hamna mtu anakusema vibaya, ila we mwenyewe tu unajiumiza. Unaweza ukafika mahali watu wakaacha kuongea. Umeingia labda kwenye ofisi, watu wakaacha kuongea, wamedraw attention kukusikiliza. Sasa kama walikuwa wanaongea kitu ambacho hakinihusu, mbona wamekaa kimya? Kumbe walikuwa umekuja wanakusikiliza. Kwa hiyo kuna watu ambao adui ametutega kwenye hilo eneo la wrong perception. Kufikiri kwamba ninasemwa sana au ninafanyiwa, kumbe haujafanyiwa. It's just a wrong perception. Ndivyo adui anavyotuwinda katika ujanja wake na akili yake. Kuconnect dots ya mambo mabaya, kuona kwamba ni kitu unafanyiwa kumbe hakuna. Kwa unajiumiza mwenyewe. Unakaa kwenye maisha ambayo unafikiri kama unanyanyasika, unafikiri kama unaumizwa, unafikiri kama kuna kitu kinakuja kwako, lakini kumbe hamna hilo jambo. Unajiumiza tu mwenyewe, na matokeo yake madhara makubwa yanayotokea kwako ni kuharibu nguvu yako ya kushinda, uwezo wako wa kupambana. Bwana asifiwe. Biblia nasema siwaombei ili awatoe ulimwenguni, lakini awalinde na yule mwovu. Tunatakiwa tuwe na nguvu ya kushinda na sio kukimbia mashindano. Kwa sababu mashindano yapo, nilikuambia there's no way kwamba hapa duniani
utakao usishindane. Mashindano yapo. Kwa unahitaji kila wakati kuwa na nguvu ya kutosha ya kushindana mpaka utoke. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kutoka lazima uwe na nguvu ya kutosha ndani yako inayokuwezesha kushinda. Na Biblia inasema na huku ndiko kushinda, kushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Sasa hebu tuangalie, jana tuliangalia hivyo vipengele, tukazungumza hapa mpaka kupumzika, kustarehe na kufurahi. Na pointi ya mwisho nikasema kwenye hiyo hicho kipengele, nikasema watu wengi sana wanavumilia mambo zaidi kuliko kuyamaliza. Kadri unavyovumilia ndani yako, kuna machozi ya ndani, kuna damu inamwagika huko ndani, kuna huzuni na maumivu ya ndani ambayo kazi yake ni kuua uwezo wa kuendelea kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa unavumilia tu, unasema navumilia tu. Siku moja nitakuja kulipuka tu. Navumilia tu. Lini utakuja kulipuka? Yamalize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maliza. Ukiona jambo alikukaa vizuri, basi uende msalaba mpaka liishe. Mpaka upate amani ya ndani ili uweze kukaa sawa huko ndani. Kwa sababu kuna muda unavyozidi kukaa na shida, unavyozidi kukaa na maumivu, ndivyo jinsi ambavyo unaharibu uwezo wako wa kushindana. Jambo lingine litakuwa la tatu sasa ambalo linapelekea kumaliza nguvu au kushambulia nguvu yako ya kushinda. Andika, ni mapambano ya kiroho. Mapambano ya kiroho hasa yatokanayo na nguvu za miungu mingine. Mapambano ya kiroho hasa yatokanayo na nguvu za miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambano ya kiroho. Askari yoyote anayeingia vitani, kati ya vitu ambavyo analinda ni kuto kumaliza silaha zake. Kwa kuna maadui wengine atatumia mbinu mbadala, hatatumia risasi. Na kati ya mbinu ambayo anaitumia adui ni kukufanya umalize risasi zako ili ubaki na mashine ambayo haina risasi. Kwa sababu anajua hapo sasa atakumaliza kirahisi. Sasa hapa leo nataka kufundisha jambo kuhusu maombi. Hebu sema maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Napozungumza mapambano ya kiroho namaanisha maombi. Na watu wengi tunaomba, kila mtu anaomba kwa namna ya tofauti. Unaombea familia, unaombea unapoishi, unaombea kazi, unaombea biashara, unaombea na vitu kadhaa. Hebu tusome kile kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 30. Marko sura ya 5 mstari wa 30. Biblia inasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Hebu sema nguvu zimemtoka. Okay? Narudia tena. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wakashangaa, imekuwaje? Lakini hii ni habari ya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Na Biblia inasema katikati ya makutano wengi, yule mwanamke alienda na imani yake na akasema, nikigusa pindo lake, nikigusa tu nitapona. Alipomgusa, ule mguso ulikuwa ni wa kipekee katikati ya watu wengi, kutokana na maelezo aliyoyasema wanafunzi hapa. Katikati ya watu wengi inavyoonekana Yesu alishaguswa na watu wengi. Lakini mguso huu ulikuwa ni wa tofauti. Huu mguso ulinyonya kitu ndani yake. Akafeel kwamba kuna kitu kimefanya nini? Kimetoka. Kwa akasikia kabisa kuna nguvu imefanya nini? Imemuishia. Sasa unisikilize leo na kufundisha kitu cha maombi. Maombi yamegawanyika kwenye magrupu mawili makubwa. Kuna maombi ya kuombea au kupambana, alafu kuna maombi ya kuomba au kujiombea.
kuna maombi ya kuomba, kuombea au kupambana kwenye mabano, maana yake kutoa nguvu. Halafu kuna maombi ya kuomba kuongeza nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama umeanza kunielewa kwa mbali hivi, watu wengi tunaombea vitu lakini hatuna muda wa kuombea sisi wenyewe. Unapokuwa unaomba, kama mimi mtumishi nikija hapa nikasema sasa leo ni siku ya maombi, tunaombea uchumi, tunaombea kazi, tunaombea ndoa, tunaombea watoto, tunaombea kanisa, tunaombea afya. Tukiomba, mimi nikitoka hapa huwa nakuwa hoi. Nimechoka. Sio tu mwili, lakini huku ndani nasikia kabisa kuna kitu kimefanyika, napata amani kabisa, kuna watu wamepona. Ila lazima nirudi trip ya pili nikaombe kurudisha nguvu tena. Sasa watu wengi tumepigwa hapa, na unisikilize vizuri sana. Asilimia kubwa ya watu naowaona hapa, kitu ambacho hatujuagi, huwa tunatumia muda mrefu sana kuombea vitu. Kwa hiyo nguvu zetu zimetumika sana kuliko muda wa kuingiza nguvu kwa upya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Always you have to renew your strength. Lazima kuirudisha ile nguvu kwa upya. Sasa unauliza mtumishi, ni maombi gani hayo sasa? Sikiliza, wengi tunasemaga tunafunga. Na maombi yangu ya siku 21 nafunga, kuna jambo. Hakuna maombi yananyonya nguvu kama hayo. Ya kusema naombea hii ndoa au naombea hii kazi, na hili jambo naliombea siku 14, siku 21 nafunga. Hayo mavitu yananyonya nguvu ya mwili, yananyonya nguvu ya rohoni. Wengi hawajui kwa nini wanapokuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuomba, ndio mapambano yanakuwa makubwa sana. Na kuna watu, kuna ndoto zinaanza kubadilika. Wakati unaomba sana, ndivyo unavyoendelea kuomba, kuota ndoto ya watu waliokufa, ndivyo unavyoendelea kuota ndoto ya kulishwa vyakula, ndivyo unavyoendelea kuota mandoto mabaya. Unasema, kwa nini mtumishi? Mbona nimeanza tu kuomba mambo yangu yanakuwa mabaya sana? Sasa leo unisikilize, Mungu anakupa hii elimu. Jifunze namna ya kujiombea kuongeza nguvu. Kuna tofauti kati ya kuomba kutoa nguvu na kuomba kuongeza nguvu. Unapolishughulikia jambo, una release, unatoa uwezo. Na adui anajua kabisa hapa huyu anatoa uwezo. Yesu alipokuwa Getsemane alikuwa anaombea. Alikuwa yuko very serious kuombea kwamba ni uende msalaba. Nguvu zilimuisha, ndio maana kwenye safari yake ya kwenda kuomba alichukua watu watatu kwenda kumsupport. Yale maombi alikuwa yanahusisha watu wanne. Petro na wana wa Zebedayo wawili. Akaenda akamwambia, kaeni hapa tuombe. Wakati anaendelea kuomba aligundua kabisa hii ngoma naisukuma mwenyewe. Ni kama vile ambavyo tunasukuma gari, afu unagundua dereva anasema okay, moja mbili tatu sukuma. Kuna wengine wewe unasukuma, wao wanakuja baadaye. Unaona kabisa mbona mzigo unazidi kuwa mzito. Ndicho kilichokuwa kinatokea kwa Yesu. Yesu alikuwa anaona nguvu zinamuishia, na kwa sababu maombi haya yalihitaji watu wanne, ili lazimu kurudi kwenda kuuliza, jamani mbona mkukesha na mimi hata kwa lisali moja? Manake alikuwa anaona nguvu zinamuishia. Biblia inasema ikafika mahali akasema, baba ikiwezekana kikombe ikifanye nini inaepuke. Manake aliona uwezo umeisha. Ilibidi mbingu zifunguke zianze kuja kumsaidia ili asukume yale maombi aweze kuvuka. La sivyo ingeishia pale. Sasa angalia, umeombea familia, umeombea wakwe zako, umeombea watoto, umeombea kazi. Mwezi mzima ukija asubuhi unaombea, unaombea. Kadri unavyoombea uwezo wako unapungua ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nakufundisha katika jina la Yesu. Tumia siku 21, tumia siku 14, tumia siku 7, uamue siku hizi ni maombi ya kujiombea nguvu za Mungu. Maombi hayo, you don't mention anything. Huzungumzi kwamba fanya hivi, fanya hivi. Wewe ni kukaa kwenye wingu la kuabudu, kumsifu Mungu, kusoma neno. Ndio chakula cha rohoni. Unaabudu, unasifu, unasoma neno. Kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kuyaombea kila wakati. Na adui amejua hiki kitu. Mara nyingi tukishaingia kwenye kuabudu wingu likashuka hapa, wengi huwa wanakumbukaga matatizo yao ambayo yameshindikana, ndio wanasema hapa hapa ndo mahali pa kuyaombea. Yaani wengi sasa ndio wanasema hapa hapa sasa yule mtoto hapa ndio namtaja sasa. Akishaona wingu limeshuka, unakuwa diverted. Unaondoka, una divert kutoka kwenye mstari. Na adui anajua hicho kitu kabisa, anajua hao watu hawana haya maarifa. Unaanza kusukuma, unapoteza network. Kumbe kuna wakati Mungu anaona hao watu hata wakiomba hawawezi kufika popote. Ngoja niachilie wingu wajaze nguvu ili waje waombe baadaye. Sasa wakati wa kujaza tanki wewe unatoa. Muangalie jirani yako. Mwambie umeelewa. Muangalie usoni jamani. Mwambie umeelewa hapa kinachozungumzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni elimu muhimu sana unahitaji kuwa nayo. Sasa kwa sababu una mambo mengi, kianza siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, shida zitaanza tu utataka kuomba. Kuna wengine yani wakiacha kuomba kwa kweli, yani maisha yao ni kama kamba inaendelea kukatika. Wakiacha kuomba naweza akafa leo. Sasa basi ufanye hivi. Kwenye session yako ya maombi uwe na session ya kuomba nguvu za Mungu na session ya kuombea vitu. Hiyo itakusaidia. Lakini if you can do this 7 good days kuanzia Jumatatu hii mpaka Jumatatu hii, wiki hii nzima, nataka kuongeza nguvu za Mungu. Hakuna askari ambaye anaenda vitani bila kuwa na silaha. Wengi tunaenda kupambana tukiwa tayari tushachoka. Na matokeo yake tunamaliza hizo nguvu. Sasa nimekukonektia hapa miungu. Kwa nini? Sasa ndio nikufundisha kitu kingine hapa kuhusu miungu. Kama umefanya huduma na umeenda maeneo tofauti tofauti unaelewa. Wiki mbili zilizopita nilikuwa kule Kanda ya Ziwa. Mapambano ya Kanda ya Ziwa seminar ni tofauti na mapambano ya huku pwani. Ukienda huku kaskazini na ukienda huku kusini, ukija huku pwani, ukiomba hapa Dodoma, Morogoro, ni maeneo yanatofautiana sana. Huku pwani ukifanya seminar, mapambano yako ni mapepo, maimuna, subiani. Toka! Yanaondoka. Kuna ngoma ukienda huko Kanda ya Ziwa ni miungu. Yaani mtu kaja kanisani hapa ana sifa na abudu lakini ana miungu yake. Kwa lazima uelewe hiyo vita sasa. Unaenda kupiga naji. Mmenielewa ninachokisema? Ukienda kule kwa kina mzee Urasa kule, utakutana na miungu ya Kichaga ina rhythm ya mbege. Yaani wameshikilia. Mtu kakaa kule nyuma anakuangalia hivi network haisomi usoni, lakini kaja kanisani. Sio kama mnanielewa ninachokisema. Huko moja ya jambo ambalo utarajia kukutana nalo ni kuishiwa nguvu. Ni kuishiwa nguvu kwa sababu miungu inanyonya. Sasa inapofika mahali unapambana, unaomba maombi yanayohusu watoto, familia, sijui mume, mke, ujue unapambana na miungu. Maombi yote yanayohusu watu, namuombea mume wangu, ujue unapambana na miungu ya kwao. Hayo ni maombi yanayochosha. Ndio maana wengi wanasemaga, mtumishi nimeomba nimechoka, mtu hataki kubadilika. Kumbuka unachopambana nacho. Bwana Yesu asifiwe.
huku kwenye maofisi huku kuna vichawi tu vimeenda vimechukua mapepo vimeweka pale. Ukiomba omba sana vinalipuka, ndio maana wengine ukiomba sana hata hawakusalimii. Wanakuangalia hivyo wanakimbia. Ni vipepo pepo tu vidogo vidogo. Lakini inapofika mahali pa kupambana na miungu, hicho ni kitu kingine. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya jambo ambalo nataka nikusaidie uliombee. Miungu pia vita yake nyingine ni vita ya ibada. Miungu haitaki ibada. Haitaki ibada. Ukiona watu wana upinzani wa ibada, miungu. Kuna kitu Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha wakati nakuja hapa, nakuja kuingia hapa. Niambia mbona hawa watu wanachelewa? Na akasema siku hizi kuna maombi makali sana asubuhi hapa. Kwa kuna watu wengine wanacheleweshwa. Wasikutane na hiyo ibada. Kwa mliochelewa mwelewe mko kwenye hayo mapambano. Tupungiane. Bwana asifiwe. Tuache maombi wiki moja tu hapo. Tutakuwa tunajia mapema. Lakini tukianza wewe kama huko kanisani una nafasi fulani, anzisha tu maombi kanisani. Kwamba jamani tuwe kabla ya ibada, ibada inaanza saa moja, tukutane saa 12:30 tuombe hapo. Kuna watu hawatakuwa wanakuja kwenye ibada. Kwa sababu miungu haina shida wewe uje kanisani. Haina shida miungu wewe kuja kanisani, itakuleta kanisani. Lakini ikigundua kuna cha ibada cha tofauti, hawaji. Anakuangalia kwenye mtandao mtumishi, hawaji. Ni mapambano ya miungu. Najaribu tu kukuonyesha kwa upana kwamba ulimwengu wa roho ni mpana wapendwa. Unaposema maombi lazima ujue uclassify kwamba mimi naomba maombi ya aina gani. Sasa nakupa tu baadhi ya mifano ili uanze kuona highlights. Bwana Yesu asifiwe. Ukishughulika na watu, kuna miungu ya kabila, kuna miungu ya maeneo, kuna miungu ya kigeni. Nyie mnaofanya biashara, kama unafanya biashara ambayo una interact na watu wa nchi nyingine, uelewe tu unapambana pia na miungu ya kigeni. Fedha, hela ni kitu cha miungu. Miungu inapambana hapo. Kwa nini nazungumza hayo? Hayo ndio mambo ambayo yanahusisha moyo na nafasi ya Mungu au miungu kwenye moyo wa mtu. Siku zote mambo yanayohusisha moyo wa mtu yana miungu ndio inapambana nayo. Kwa nini? Kwa sababu miungu tabia yake inatakaga kupata nafasi ya kwanza, inatakaga priority. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukienda kwenye makanisa ambayo wameshika dini sana kuliko kumshika Yesu, yani hapo kuna miungu ya kutosha. Ukibadilisha staili ya ibada tu, shida inaanzia hapo. Sasa ndio nakufundisha leo mtu wa Mungu. Kwa sababu hao watu wameruhusu, either ni kwenye kanisa au ni kwenye familia, kwa sababu wamefungua milango ya miungu, vita ni kubwa sana. Kwenye Waamuzi 5:8 walipochagua miungu mingine, vita ikaongezeka. Walipochagua miungu mingine, Waamuzi 5:8 vita ikawepo malangoni. Wapi? Nikisema malango ni kwenye milango, maana yake kuna watu ambao ni milango, kuna vitu ambavyo ni milango, kuna maeneo ambayo ni milango. Vita ikaanza kuwa kubwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatakiwa tuvuke hapa, tutoke hapo. Tutoke hapo, tuongeze nguvu. Kwa hiyo kama umenisikiliza vizuri na kunielewa, hizi ibada unazokuja kwenye Morning Glory kila siku asubuhi, kumbuka ili jambo litakusaidia sana. Kwa hiyo tunakuja tunaomba, lakini ukumbuke kila siku asubuhi upate muda wa kumuomba Mungu akujaze nguvu zake. Kwa sababu ukienda hivyo kila siku unaombea, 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 baada ya muda utaanza kuchoka. Utachoka. Unakuwa ukifikiria tu kwenda asubuhi, sasa nimechoka. Hujui uchovu umetoka wapi. Ni kwa sababu nguvu zako umezitumia sana. Huyo mtoto unayemuombea, mume, mke unayemuombea, ofisi unayoiombea, ndugu zako unaowaombea ambao hawataki kubadilika, kumbuka hili jambo litakusaidia. Kumbuka kurejesha nguvu iliyopotea kwanza. Ndivyo uendelee na hayo maombi. Haleluya.
Kwa hiyo tumekubaliana mapambano ya kiroho ni moja ya eneo ambalo linamaliza nguvu sana ya mtu kushinda. Ndio maana tangu wiki iliyopita nilikuwa nawaeleza hapa habari ya Goliati. Goliati kushinda kwake ilikuwa ni uwezo utokanao na miungu. Hata Daudi alipokuwa anakuja mbele yake alimwangalia kiroho akagundua huyu dogo pamoja na udogo wake anaishi, huyu ana kitu kikubwa. Kwa hiyo alienda kumshtaki kwenye miungu kwanza. Alikuwa anatafuta nini? Power. Daudi alijua na huku ndiko kushinda hiyo imani. Akasema mimi naenda. Na akajiongezea nguvu kwa ushuhuda. Akataja CV yake kwanza. Nilimpiga dubu, nilimpiga simba, na huyu Mfilisti hawezi kunipiga. Akajipump, akajiongezea nguvu. Akajiongezea nguvu. Kwa hiyo hakwenda tu na kijiwe kile kwenye kifuko cha kichungaji, lakini ndani yake alikuwa na nguvu ya kutosha kumpiga Goliati. Zile nguvu hazikuwa za mwili. Goliati alikuwa anategemea miungu, na miungu ina nguvu kubwa sana. Nicho kilichokuwa kinawashinda kaka zake Daudi, kilichokuwa kinawashinda, wao walikuwa wanamwangalia Goliati na mavazi aliyovaa na uwezo alionao. Ndio maana Daudi anaenda kwa Sauli, anavalishwa mavazi, anasema uwezo wa kushinda hauko kwenye silaha za kimwili, uwezo wa kushinda uko kwenye silaha za kiroho. Ndio maana Daudi alipoenda akiwa amejaa aliweza kushindana na kushinda. Biblia inasema Yesu akashuka akiwa amejaa roho, akaweza kushinda kifo na mauti. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna wakati panda mlimani ukazitafute nguvu za Mungu. Kuna wakati acha kula, kwa sababu chakula pia kinapunguzaga nguvu ya kiroho. Kuna wakati acha kula. Kula ndio chakula cha kawaida, acha. Kuna wakati mtafute Mungu na nguvu zake. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa kuna kumtaka Bwana, lakini pia kuna kutaka nguvu zake. Unaweza ukawa na Bwana anakulinda na kila kitu, lakini hauna uwezo wa kupigana kwa sababu hujamwambia Mungu kwamba sio tu kwamba nakutaka wewe, lakini pia nataka na nguvu zako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, imeeleweka hiyo? Iko vizuri hiyo, eh? Kwa hiyo nataka tuwe na dakika kama 4 hizi zilizobaki, tumwambie Mungu nijaze nguvu zako. Niongezee nguvu zako. Weekend hii uende ukiwa na nguvu kubwa ya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jana mchungaji aliniuliza swali akasema, "Hivi utaweza kumaliza kweli kesho?" Nikamwambia, "Siwe, sasa unaonaje uendelee wiki ijayo?" Nikamwambia, "Au." Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, "Sawa, tuendelee kuombeana kwa sababu na mimi natumia nguvu." Tupungiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mniombee? Mniombe. Kuombewa pia ni sehemu ya kuongezewa nguvu. Kwa hiyo ukipata watu wawili watatu ambao wako serious kukuombea, angalau unasonga mbele. Lakini ukikosa watu wa kukuombea, jamani, haya mambo yanahitaji nguvu. Sio siri. Kwa nini niwaombe? Mniombe. Sijatoa jibu bado. Mniombe nipate nguvu. Maana kuna kitu fulani hapa nilikuwa nakiangalia kwenye haya majira ambacho inabidi tujifunze. Moja ya kitu ambacho kitapotea kwa haraka sana kwenye haya majira, nilikwambia hapa tunashughulika na madhara yatakayotokea baada ya ugonjwa. Na madhara mmoja wapo nimekuambia ni nguvu. Lakini kuna kitu hapa ambacho kitatokea ni kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho. Kupoteza nafasi katika ulimwengu wa roho, kupoteza kibali. Unahitaji kibali kipya kwenye kila majira mapya. Ndivyo Yusufu alivyokuwa anatembea. Kibali alichokuwa nacho Yusufu kwa baba yake sio kibali alichokuwa nacho kwa Potifa. Na kibali alichokuwa nacho gerezani sio alichokuwa nacho kwa Potifa. Na kibali alichotoka nacho baada ya gereza aliporudi kwa mara ya pili sio kile. Sasa baada ya mapambano na hili gereza tulilonalo la dunia sasa hivi vita, moja ya kitu ambacho unahitaji, unahitaji kibali kipya, nafasi kwa upya. Ni kitu ambacho inabidi tukiombe na kujifunza, na Mungu atusaidie. Uniombe.
Ntapima pima mpaka baadaye kama nguvu haitakuwepo basi naambia mtumishi endelea. Mtu mwingine mimi nitakuja wakati mwingine. Lakini hili ni jambo la muhimu sana, watu wa Mungu, ulishike sana juu ya maombi. Unaomba maombi ya aina gani mara nyingi? Ndio maana Yesu alihitaji nguvu kubwa sana kujua katikati ya makutano wengi hawa nani wanaweza kuwa mitume. Ilibidi Biblia inasema alienda kupanda kuomba. Alikuwa anaomba nguvu ya kuona, kuwa na macho ya kujua nani anaweza kunisupport kwenye hii huduma. Kwenye kazi unazofanya unahitaji nguvu. Sasa wengi tunachukuaga tu. Unajua hata mfano rahisi, watu wengi sana tunapambana na mambo ya wadada wa kazi za nyumbani, kwa mfano ma house girl. Shida inayotokea ni kwamba wewe unachukua tu, unauliza jamani hebu nitafutieni msambaa huko Tanga aliye zubaa zubaa, asiwe mjanja sana. Unaletewa. Kumbe unahitaji kuomba upate nguvu ya kujua safari hii atokee upande gani. Lakini tunachukuaga tu. Unafungua kabiashara kako unachukua tu. Ah, unajua mahesabu vizuri, unampa kazi. Unahitaji nguvu ya kumjua nani ushirikiane naye. Hata mambo ya kuoa na kuolewa. Kuna mume au mke anakuja kwenye maisha yako, yeye ni kukunyonya nguvu tu. Wakati kwenye ndoa tunatakiwa tuongezeane nguvu. Hello. Aya, simama. Simama haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nijaze Roho Mtakatifu. Niweke karibu nawe. Nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Sikia, furaha ya wokovu ni kushinda. Hautaufurahia wokovu kama unashindwa kila siku. Ndio maana huyu akasema nirejeshe furaha ya wokovu. Sasa unarudishiwaje furaha ya wokovu? Nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Funika tu macho yako mbele za Mungu aliye hai. Imba tu nafsi yangu ya kutamani. Maanisha ndani ya moyo wako kwamba nafsi yangu inakutamani, e Bwana. Hili ni ombi muhimu sana litakalo kuongezea kitu kikubwa sana asubuhi ya leo. Nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani. Nafsi yangu ya kutamani. Jesus. Nafsi yangu ya kutamani. Roho yangu, roho yangu yaona kiu. Kama ayala, kama ayala atafuta vya maji ya mto. Baba, nafsi yangu kutamani. Sema tena nafsi yangu. Nafsi yangu ya kutamani. Roho yangu, roho yangu yaona kiu. Kama ayala, kama ayala atafuta maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Rudia tena, imba nafsi yangu ya kutamani. Ongeza sauti kabisa. Nafsi yangu ya kutamani. Tavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze, nijaze Roho Mtakatifu. Niweke
Kia kuomba usiache kuomba ongeza ongeza hiyo nguvu ndio ndio ongeza tu ukimhitaji Mungu anaachilia nguvu yake kuna watu wanasikia kuomba ndio kuna kitu kimefunguka ndani yako usiache unganisha tu unganisha tu Wengine wanasikia kunena kwa lugha. Usiache, usiache. Jesus. Nakupenda. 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 Mnyunyizi wangu. Kufungulia bomba ndio endelea kufungulia hiyo bomba ndio endelea ndio kuna watu wanaongezewa nguvu ndio Mungu ameona unakata tamaa Mungu ameona umeishiwa Mungu ameona huwezi kupiga hatua tena unahitaji nguvu mpya unahitaji nguvu mpya ujazwe ujazwe hizo nguvu ndio ndio receive new power upon you ndio nguvu mpya ziongezeke ndani yako ongeza ndio ongeza ndio Ongeza, ongeza ndio, ongeza ndio, ongeza tena ndio, ongeza tena ndio, ongeza tena ndio. Ombi lako ni moja tu. Ombi lako ni moja tu. Mungu niongezee nguvu. Niongezee nguvu ndio. Niongezee nguvu ndio.
umechoshwa na mambo ya familia, mambo ya ofisi, mambo ya ndoa, mambo ya watoto, mambo ya kazi, mambo ya afya, umechoka, hata ukiomba haviendi, yamebaki maneno tu, hakuna nguvu ndani yako. Mwambie Yesu niongeze, mwambie Yesu niongeze, niongeze nguvu tena, niongeze nguvu tena. Nimechoka, peke yangu siwezi, nahitaji kusonga mbele, nahitaji kupiga hatua, nahitaji kufanya kwa upya. Yesu niongeze. Mwambie Yesu, kama wewe uliishiwa na nguvu, ukaona nguvu zimekutoka, mimi ni nani nisihitaji nguvu zako? Sawa sawa na neno lako umesema, mtakeni Bwana na nguvu zake, na mimi nakutaka na nguvu zako. Jaza tena, jaza tena, kiriba kipya, nguvu mpya, ndio ndani yako mafuta, mafuta mabichi, mafuta zaidi, mafuta zaidi, mafuta zaidi, mafuta zaidi, uwezo zaidi. Jesus, Jesus, yes, ndio, yes, ndio, ndio. Naona watu ambao walikuwa wamechoka, kuna watu mlikuwa mmechoka, hamwezi kuomba tena. Mungu anakuongezea nguvu ya kuomba, anakuongezea nguvu ya kuomba. Usikate tamaa, sio kwamba hilo jambo ni gumu, sio gumu, ni kwa sababu nguvu yako haitoshi kulisukuma hilo jambo. Acha Bwana akuongezee nguvu tena, acha Mungu akuongezee tena nguvu asubuhi hii ya leo. Receive, receive, ndio new anointing, ndio new anointing, ndio nguvu mpya, upako mpya, neema ya kuendelea mbele tena. Ongeza tena dakika moja, dakika moja, ongeza tena maombi, ndio. Kuna kitu kinaongezeka ndani yako, ndio. I can feel, ndio. I can sense, ndio. Naweza kusikia ndani yangu kuna watu wanaongezewa kiwango, ndio. Ndio, receive, receive that power, that power be upon you, ndio. Receive that power, ndio. The power to overcome, the power to overcome, the power to overcome, the power to overcome, the power to overcome. Jesus, Jesus. Endelea kuomba. Kama unasikia kuendelea kuomba, usikatishe. Hata utaratibu wa kawaida wa ibada ukiendelea, baraka zikitolewa, wewe piga magoti hata hapa mbele. Endelea kuchochea, usiache. Endelea kuchochea, usiache. Endelea kuchochea, usiache. Jesus. Mtakatifu Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, tunalitukuza jina lako na kulimidi tena asubuhi ya leo. Sante Mungu, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, Mungu ambaye wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Tunalibariki jina lako Mfalme kwa ajili ya wakati huu. Sante maana ni wakati ambao umekusudiwa mbele zako watoto wako kuwa mahali hapa, na kuachilia haya yote unayoyaachilia katikati yetu. Pokea sifa, utukufu na heshima na shukrani vina wewe Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya juma hili zima. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumatatu. Tunakushukuru kwa ajili ya Jumanne. Tunakushukuru kwa ajili ya Ijumaa. Tunasema asante kwa ajili ya Alhamisi. Asante kwa ajili ya Ijumaa hii ya leo. Asante kwa ajili ya ile mafunuo ambayo umeachilia juu yetu. Baba, sifa na utukufu na heshima tunakurudishia wewe. Tunajikunguta utukufu wote Bwana, maana una wewe. Hatusowelewi kugusa utukufu wako Bwana. Hata hatustahili kuokota makombo chini ya meza yako, bali tunalitukuza jina lako na kukushukuru wewe. Asante kwa ajili ya ulinzi ambao umeachilia ndani ya juma hili zima. Baba, tumekuona, tumeziona fadhili zako, tumeuona wema wako na uaminifu wako Baba. Matendo yako ni makuu.
mno yanatisha kama nini, katika jina la Yesu tunajiachilia tena kwako ndani ya siku ya leo. Tembea nasi Jehova, tembea ndani ya weekend hizi zote, tembea nasi Bwana, tembea nasi ndani ya Jumapili, ndani ya ibada zitakazoendelea katika hema yako takatifu, mahali popote watoto wako watakapoingia kukusifu na kukuabudu wewe, tamalaki na kujidhihirisha. Asante Mungu, tunalinua na juma jingine tutakalolianza siku ya Jumatatu ndani ya ibada zetu juu ya madhabahu hii. Ee Bwana, tunaweka juma lile kwako, tunalikadhisha kwako Jehova, ukaonekanie na vile vyote ulivyovikusudia kuvipitisha juu yetu tena kwa ajili ya juma lijalo. Yesu, ukaviamuru na kuvipitisha. Yesu, tunaweka watumishi watakaosimama tena juu ya damu ndani ya juma lijalo, ibada ya asubuhi na mchana, ukaonekane na kujitwalia sifa na utukufu. Baba, bariki maisha yetu tunapoondoka mahali hapa, tunapoendelea katika shughuli zetu za kila siku. Damu yako Yesu ikatufunike na kutuatamia. Funika familia na nyumba zetu na kila takalo litenda, yote yakafanyike sawa sawa na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu. Zaidi tunaenda kinyume na roho za malipizi na visasi, roho zitakazokinuka kinyume na elimu ya Mungu juu ya maisha yetu, maana sio kana kwamba shetani anafurahia vile vinavyotendeka juu ya maisha yetu, zile imani zinazozidishwa juu ya maisha yetu, naye atatafuta jinsi ya kutuangamiza. Tunafunga milango yote ya uharibifu, tunafunga mitego yote ya adui, tunafunga kila namna zote za ubaya juu ya maisha yetu, hazina nafasi wala kibali katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba damu yako ikatufunike tunapoingia mahali hapa na kutoka hapa Bwana, tukazione baraka zako sawa sana ulivyokusudia. Ni kwa Yesu Kristo Bwana na mwokozi wa maisha yetu, ye Bwana, tunaomba ya machache kushukuru na kuamini, amen. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana, karibuni. Lakini wakati mkiendelea kutoa sadaka, naomba tukumbuke tu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Jackson. Tunajua kwamba tunaye mtumishi hapa ambaye anahitaji kusapotiwa kwa ajili ya shughuli yake ya harusi. Naomba wale wote waliomwaahidi na wale ambao hawajaahidi, wote wa Mungu, hebu tumsapoti huyu kijana. Yes. Muda umeenda, siku zimeenda, hataweza kufanya pasipo sisi kumsapoti. Bwana asifiwe sana. Na Mungu Roho Mtakatifu awatie nguvu katika eneo hilo, ili mpate kubarikiwa mtakapoenda kumbariki mtumishi wa Mungu. Amina. Urabasaka. Kama unasikia kuendelea kuomba, sogea hapa mbele. Kama unaenda, nenda, unaozotoka. Unasikia kuendelea kuomba, sogea hapa mbele, sio kawaida yangu. Na nasikia rohoni kuna watu wanahitaji kuendelea kuongeza nguvu mpya ya kuomba. Endelea kuomba hivyo hivyo, usikatishe maombi yako. Pokea hiyo nguvu tena, ongeza tena hiyo nguvu ndani yako, ongeza tena, ongeza tena. Mito, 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 mito ya upako wa Roho Mtakatifu iwe juu yako. Receive the new anointing in the mighty name of Jesus. Nguvu mpya iwe ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu mpya, nguvu, the power to overcome, the power to overcome, the power to overcome, the power to overcome, the power to overcome. New anointing, new anointing be upon you in the mighty name of Jesus. Nguvu mpya iwe juu yako, nguvu mpya iwe juu yako, nguvu mpya iwe juu yako. Pako mpya iwe juu yako, pako mpya iwe juu yako, ndio. Nguvu mpya iwe juu yako, ndio. Nguvu ya kuendelea mbele, ndio. Nguvu ya kuendelea mbele.
usiishi hapo, usiishi hapo. Acha nguvu iongezeke ndani yako. Nguvu iwe juu yako ndio. Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Roho Mtakatifu juu yako, Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Receive that power in the mighty name of Jesus. Usiishie njiani, usikate tamaa, usifie njiani. Uwezo zaidi, uwezo zaidi, uwezo zaidi, uwezo zaidi, uwezo zaidi. Na hicho ambacho kinakuzuia kipigwe, kipigwe, kipigwe ndio. Kila kinachokuzuia kipigwe, kiachilie ndio. Kinachozuia uwezo wako wa kuomba kipigwe asubuhi ya leo. Acha neema ya Bwana iongezeke ndani yako, uwezo wa kimbingu ongezeke ndani yako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Power of the Holy Spirit. Jesus, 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 Jesus. Ndio, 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 ndio. Endelea, endelea. Wakati waimbaji wanaendelea kuimba, na wewe endelea kuomba, endelea kuomba. Usikatishe, usikatishe. Ni neema Mungu amekupa asubuhi ya leo. Usikatishe, usikatishe ndio. Endelea paka kule kwenye mabenchi, endelea kuomba, endelea kuomba ndio. Paka kule juu, endelea kuomba ndio. Endelea kuomba ndio, endelea kuomba. Chochea, chochea ndio. Power, receive power ndio. Mapambano ya Jezebeli yalikuwa ni makubwa.